Leo usiku kwenye tambala. Patricia, kwa hiyo unajifanya mjanja sana kunifanyia usanii, si ndivyo? Kwa hiyo lengo lako ni kuhakikisha kwamba nataka kuzaa. Lakini mume wangu daktari ndo kanishauri. Aha, daktari ndo kakushauri. Basi kama daktari atusaidia kwa malezi mundani, basi utaikuza hiyo mimba alafu utazaa. Lakini kama sisi ndio walezi, sawa? Na mimi ndio baba wa huyo mtoto. Lazima ufuate masharti yangu mimi hapa. Na kama unataka kunishtaki, sawa? Basi mimi nitakuwa mwanamume wa kwanza kushtakiwa kwa kosa hilo. Siko tayari kupata mtoto kwa sasa. Justin, mimi siko tayari kukushtaki. Ila mimi mwenyewe nimechoka kutolewa mimba kila siku. Naumia Justin. Ah, umechoka. Anasemaje mtongo Patricia? Kama utaki kufuata ninachokitaka mimi ndani ya nyumbani, amani haitakuwepo. Ngo, nakwambia amani itakuwepo. Haitakuwepo. Niacha. Yes.